Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Chishimbi Ibrahim Garden Michael anajaza mtungi ndani kule. Karibu katika ligi ya kandanda Tanzania bara, Heritage ya Makambo aka Makambo Beach anaonyanyua wananchi hapa ambao wanachinja chinja. Huyu ni Makambo Beach, majina ya Croatia, ilimiminwa ndani akaweka kitu, what a header! Makambo Beach, maji yamejazwa mazuri kabisa. Benedict Kinoko alimanusura kete roho, tazama alivyo akajikunja, ujavunja nyundo wewe. Makambo Beach, Yanga moja, timu ya sukari, hajapata kitu. Hakika ni furaha sana kwa wananchi. Hello, hello, mabingwa kihistoria moja. Nikorila fasi zuri sana, anaweka pembeni pale. Lefrena Samadio, penalti mara nyingi zaidi. Iso Rashid Baba ubaya akiwa ndani ya penalti area, yeye na Mrisho Halfan Ngasa. Wananchi roho zinadunda sasa, nini kitatokea? Watoto wa mjini wanasema nini kita happen? Yondan Cotton anawaambia Mtibwa Sugar, jibebe, jibebe. Dakika ya 40 ya mchezo, mabingwa wa kihistoria Yanga wanaweka bao la pili. Ngasa alikwenda akachezewa madhambi, Yondan amempoteza Benedict Tinoko, hakuona kitu, akabaki kuona mpira ule unapana kugonga dari kule juu. Mbili, penalti ya ufundi sana inapigwa na Yondan Cotton. Na sisi ni soka burudani kati, lakini pia hata katika nafasi za pembeni huku anakiimbwa, huku anamuhesa. Ni timu ambayo ina wachezaji wakali sana, ama wachezaji wenye kasi, mawinga. Juma Abdul Mnyamani ananyunyiza ndani Makambo. Offside, offside. Line 2, Geoffrey Msakila kutoka Gate anasema ni offside. Heritia Makambo haya ni maamuzi ya mwamuzi. Na sisi ni soka burudani inaendelea. Elekeza mwenzie alikwenda kufanya coverage eneo lile la Juma Abdul. Isa Rashid Ali Isa tena katika nafasi, Isa ingiza ndani kwa nafasi kule, wakana ndani kule, cheza beno wakana ndani kule. Afana Alek Haruna Afman Chanongo, Haruna Afman Chanongo anakwambia jezi number 8 ina vitu vyake bwana. Mti mmoja mkali kweli kweli, Haruna Chanongo anakuambia sasa Yanga na ninyi mjibebe, mjibebe, achia mguu mmoja mlepo, mwe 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 mwe. Beno kataka kwenda, ungevunja nyonga Beno. Moja kwa Mtibwa. Chanongo ameingia na goli lake maridadi sana. Hii sisi ni soka burudani inaendelea.